Yeah, welcome back again, guys. And yeah, nimekuwa nikiona ma feelings zenyu huko tu kwa comment section. Ati bring us new videos. Oh, and yeah, here you are. And if you don't know what I normally do on the side, tunashooting pale hivyo ma video hapo hivyo, please kunaitwa Ituge TV. If you don't know, please endeni hapo hivyo kwa YouTube and search Ituge TV. Go subscribe sahi sahi. Acha kwanza ni kuleva kwa kwanza mwende msubscribe. Few moments later. Kwa freshi, naitwa nani? Kwanza mimi ni mgeni huku. Nimeambiliwa kuna mahali hapa hivi around kunaitwa G-spot. G-spot ndio sijui mimi. Nimeambiliwa ni hapa Buda. Sijui. Wewe ni mgeni huku? Mimi ni mgeni. Wewe ni mgeni? Haujui mahali G-spot nitaipata? Haji. Na testicles mahali testicles ziko? Haji. Hapana. Kwani ni kila kitu ujui? Haji. Haijui? Eh. Haiyaya. Stage ni hapa ni stage mwisho. Yeah. So nikienda hivi stand nipatae na testicles huko. Yeah. Yeah, yeah. Na dick ako wapi? Tera jibu. Ai. Alafu unajua hoteli inauza hemoglobin. Hemoglobin. Eh. Nini? Hoteli inauza hemoglobin, chakula fulani tamu. Eh. Yeah. Wapi? Utapanda kwa hii njia. Hala. Naona ukifika kona, muenda tu unakanjia. Kuna mahali utapata wanauza makuku za oito. Hapo nyuma kidogo. Wanauza hemoglobin. Wanauza how much? 70. 70 hemoglobin na nini? Wanakuwekea pirao, cabbage na manjiva hapo juu yake. Okay. Sawa. Mniambia na hapo nitapata hemoglobin. Bana. Sasa nitakuodelia moja kwa uko sawa. Paze Santi. Thank you for watching and I hope you may enjoy video leo. So until our next video, peace out. And by the way, you can follow the guy behind the scenes and anajitanga Deki Derek. Kuna ngoma yake mpya inatoka, so please make sure you follow him hapo hivyo na ndio enjoy ngoma yake. Make sure you subscribe and turn on that notifications bell and tuna nini.